Habari zenu? Kuna mama tunatafuta. Amebeba kama mtoto. Kuna mama amepitia mahali hapa amebeba mtoto. Kuna mtu tumeona hapa. Kuna hapana. Sawa sawa. Asante. Huyu mama anaweza kuwa ameenda wapi? Dakika ngapi? Kama hapatikani, what are we going to do now? I bet hayuko mbali juu. If my mathematics are correct, ajaenda mbali juu tumetoka huko kwote. Na huyo mama, kitu ya kwanza, amebeba mtoto. Yes. Na ni mnene kimwili. Pia. So kutembea sana, hawezi. Secondly, hawezi kuwa anatembea kwa barabara main. Lazima kwa hizi chochoro. Ama either ameingia kwa boma ya mtu. Ama amewekwa. And that is exactly. That is why I was saying ni vibaya sana penye tunakaa bila unit ya nyumba 10. Because kama tungekuwa united wa nyumba 10, tungekuwa tu tuna network. Tunatafuta. Kwele. Within no time to catch up huyo mwizi. Tushapigiwa simu, tumepata mwizi penye yako. Sasa mvua inataka kunyesha tena. Sasa tufanye ya di Madam Chief, kwa sababu pia time imesonga, hatujampata. I think naweza nipigie TCI. Atu pengine anaweza tusaidie na njia. Yeye atatusaidia sana. We can use our next time. Yeah, exactly. Hello. Bwana DCI. How are you? Oyo ni Chief Kagure. Yes. In fact, tumeshinda the whole day. Tukitafuta mama fulani ameiba mtoto.
and, na wakati kama huu hatujampata. Tumenyeshewa na mvua. Mvua imeisha, inataka kunyesha tena. Hmm? Yes. Eh? Yes. Aha. That would be good for us, Bwana DCI. Uh-huh. Okay. Wako tayari kwa field. That's nice. Okay. Thank you. Utatusaidia sana. Thank you. Tutaongea. All right. Yes. So, ameniambia. In fact, that is better now for us. It's a plus for us. Kuna watu wake kwa hii kijiji. Na kuna mtu fulani wanatafuta. Okay. So, atawapigia. Awaongeze sasa hiyo. Hiyo itatusaidia sana. Itatusaidia. So, si tunaweza maybe, tunaweza enda, tukae mahali and then to strategize. Bile hata hawa team wakikuja, tuta team up na wao. Bile tunaweza work pamoja. Kabisa. I think that's a good idea. Hiyo kwa sawa. Kabisa. Tusonge. Tuendeni. Usijali mama. Barabara ring road. Tumepata mtoto. So alikuwa tu hapa. Alitokea tu venye sisi pia tulikuwa tunatokea na huko chini. Huko nilizunguka hivi. Okay, so akatokea tu. Na kamkata kwa kwaje? Aki asanti madam chief, asanti sana. Asanti, kupro asanti. Aki, mukami asanti sana.